Batuli, oh, Batuli, moyo. Sehemu ya 3. Mtunzi ni Jumbe Ibrahim. Siku ya hukumu. Asubuhi ile kijiji kilikuwa kimya kuliko kawaida. Watu walikusanyika nje ya ofisi ya serikali ya kijiji. Tetesi zilikuwa zimesambaa kama moto wa kiangazi. Kesi ya ule moto wa miaka 5 iliyopita imefunguliwa upya. Batuli alitembea taratibu kuelekea pale akiwa amevaa kitenge cheusi kile kile alichovaa siku ya mazishi wa baba yake. Hakulia, hakutetemeka. Macho yake yalikuwa na kitu kipya, uamuzi. Ndani ya ofisi, Hamis tayari alikuwepo. Mbele yao alisimama yule tajiri, uso wake ukionyesha kujiamini, lakini macho yake yakiwa na wasiwasi uliojificha. Alidhani miaka imefagia kila kitu. Alidhani Batuli angebaki msichana mdogo aliyenyamaza. Afisa wa polisi akaweka rekoda mezani. Ushahidi huu utasikilizwa hapa mbele ya mashahidi, alisema kwa sauti rasmi. Chumba kikawa kimya. Sauti ikaanza. Ilikuwa sauti ya tajiri huyo miaka iliyopita akizungumza kwa hasira. Ukikataa kuuza shamba nitahakikisha huishi kulifaidi. Halafu sauti ya baba wa Batuli yenye ujasiri. Ardhi si mali ya kuogopwa, ni heshima ya familia. Kisha sauti nyingine ya mtu aliyekuwa akipanga mipango ya siri. Chumba kizima kikagubikwa na mshangao. Tajiri akasimama kwa hasira. Huu ni uongo, rekodi inaweza kutengenezwa. Lakini Hamis akatoa bahasha nyingine. Ndani yake kulikuwa na nakala ya ripoti ya zamani ya fundi wa umeme iliyofichwa, ikithibitisha kuwa moto haukusababishwa na taa ya mafuta, bali petroli iliyomwagwa makusudi. Batuli akamsogelea tajiri huyo kwa hatua thabiti. Miaka 5 nimeishi na moto moyoni. Leo si kwa ajili ya kisasi, ni kwa ajili ya haki. Macho ya kijiji yalikuwa juu yake. Tajiri alijaribu kukataa, lakini ushahidi ulikuwa mzito. Polisi wakamsogelea. Wakati wakimpeleka nje, alimwangalia Hamis kwa hasira. Umesahau damu yako. Hamis akajibu kwa sauti tulivu lakini imara. Damu bila haki ni mzigo. Batuli alihisi mzigo mzito ukiondoka kifuani mwake kwa mara ya kwanza. Macho yake hayakuwa ya maumivu tena, yalikuwa ya kuachilia. Siku hiyo kijiji kilijifunza kitu. Ukimya si udhaifu. Wakati mwingine ni subira inayosubiri haki. Jioni ile Batuli alisimama tena chini ya mti wa mkaratusi, lakini safari hii hakubeba rekoda. Aliichoma moto. Moto mdogo uliwaka, si wa kuharibu bali wa kumaliza maumivu ya zamani. Hamis alisimama pembeni yake. Na sasa? Akauliza. Batuli akatazama anga lililokuwa linabadilika rangi. Sasa naanza kuishi. Na kwa mara ya kwanza tabasamu lake hakuwa kificho, lilikuwa uhuru. Leo kweli umeonekana, Batuli.